changing the fortunes of active and retired athletes as part of its quest to improve the welfare of most prized assets. Sports Cabinet Secretary said this while he was speaking at the burial ceremony of the late legendary athlete Henry Rono. But we need long-term solutions. And that is why tumetilia mkazo mipango miwili muhimu zaidi. Mpango wa kwanza tulizindua mwaka uliopita na Athletics Kenya ni mpango wa endowment fund. Ni wakfu maalum wa kusaidia wanariadha wetu wanapostaafu. Hii endowment fund serikali ilianzisha na shilingi milioni 20. Na tunawasiliana na waekezaji wengine, the corporates. Tunataka kukuza hii endowment fund, na Rais Mheshimiwa William Ruto ameniahidi ya kwamba tutaongeza mchango wa serikali katika hii endowment fund ili uwe ni wakfu wa kusaidia nyinyi mkiwa in retirement. That endowment fund is actually for you, athletes in retirement. Mpango wa pili tumeanzisha vilevile na Athletics Kenya ni pension scheme. Pension scheme ya kuwezesha wanariadha wetu kuwekeza so that you can save while you are active and you can have something in retirement. Now, Butere Girls...